Uongozi umechange kidogo. It's been a year since Professor Kithure Kindiki ameingia after ku replace His Excellency Gachagua. Na huyu ni mtu wetu wa hapa nyumbani. Ni unasikia? Sio kweli? Tutajua. So the question is, so far amefanya nini kusaidia wakulima wa miraa Meru? Ama ana advocate nini kusaidia wakulima wa miraa Meru? Kitu cha kwanza, I'm sorry to register my regrets kama kiongozi na kama mkulima wa miraa, kwa sababu president alituahidi ya kwamba ilikuwa September tukiwa Maua after kupita, akatuhakikishia nikiapishwa niweke Biblia chini nitapita na Makatel, miraa ifunguliwe soko iwe kama vile ilikuwa kitambo. To our surprise, mwezi wa 3 hivi 2023 ndio ilikuwa turning point ya maisha kuharibika ya wakulima wa miraa. It happened, there was a meeting in Nairobi. We hoped that italeta mazao kama vile president alikuwa ametuahidi, lakini huo mkutano uliweza kuharibu miraa. Ilikuwa ina trade at 180,000 to 200. To our surprise, iliteremka na 100,000. Ilisimama Friday ikarundi Sunday ikiwa imeshuka na 100,000 per sack. Why? Kwa sababu hao watu 6, the 6 wenye nilikuambia ni kama monopoly, walikaa chini na wakaagree vile watafanya kuteremsha bei ya miraa, kucontrol the quota yenye inaenda Somali. Wawe ni wao tu wamebakia kwa biashara to maximize on profit. Wakaamua kiwango chenye kinaenda Somali kitakuwa chini ndio wapate faida nyingi, ndio wao wanauza vile wanataka kule. So that is what they did up to date. That is the problem we have been having. Na ndio umeona watu wengi wa miraa walikuwa frustrated. Sasa ndio hopes zimerudi wakati governor amekuwa passionate about miraa business, akiongea vitu mingi vile ataweza kusaidia miraa, na hiyo bill alisign jana ikawa sheria. Hiyo ndio umetia watu moyo, imewapa hope. So we are hoping governor naye ata move with the speed with his government with our support aweze kuimplement hiyo sheria, at least tuone tumeanza kurudi pale tulikuwa. Profesa kidogo hiyo mambo hajaiguzia. So Ruto Biblia iko juu, tunaamini hajaweka chini lakini we are hoping very soon ataweka. Na profesa naye walikuja juzi Maua. Profesa akasema yeye anajua hao Makatel. It is in public domain. Alikuwa live kwa stations zote including Facebook. Akasema anajua hao Makatel na atapita na wao. There will be a revelation that I will make very soon. Sitaifanya kwa leo. Tupe exclusive. We deserve it. So, bonsoir, bon après-midi from wherever you are. This is Hamza and welcome back to Ndoto Yangu TV. Today I'm so super blessed kuwa nimekaa na Kinara Adamson. Huyu ni one of the activists wa miraa. Miraa hivi ni iko kwenye kategori gani kwenye kilimo? Miraa ni scheduled crop. Kwa serikali ya Kenya ni scheduled crop. Although tuko na challenge sababu na kanda wameinakili kwa hard drugs. We are hoping our senator, sababu alipeleka bill ya kuitoa kwa hizo hard drugs, itaenda through ili at least hata miraa ikienda nje ya Kenya tusiwe na issues za kuuliza mbona iko categorized kwa narcotics and psychotropic drugs. By the way, jana nimeona kwenye ilikuwa ni Senate, mswada wa miraa umepitishwa. County Assembly of Meru ilipitishwa. Jana ni governor alikuwa na sent to become an act. So ile bill kama wakulima wa miraa na wanabiashara, wale mafundi wanatengeneza, transporters na stakeholders wote are very hopeful that ikifanyizwa kazi, ikikuwa implemented, itakuwa ya msaada. Kwa sababu gani? Kwanza hiyo sheria ikubali miraa ikichukuliwa na mwenye kununua ameenda nayo arudishe tena kama vile iko. Saa hii watu walikuwa narudishiwa na saa hii wanarudishiwa, wanakuwa na madeni haramu na ni ya uongo. Mengine hata unaambiwa imerudi hujaiona, watu wanawekelewa madeni. So hiyo story ya kurudisha miraa inaitwa return, hakuna return tena. Kitu cha pili, bei ya miraa itakuwa siri kwa sababu itakuwa open, itakuwa inatangazwa na bodi ile inahusika kulingana na ule mswada ulipitishwa na ile sheria. Sasa ndio wakulima wajue miraa yangu wakati huu ama hii season kama wakati huu ninauza pesa ngapi, akipeleka pale aggregation centers, kwa sababu kutakuwa na aggregation centers ambazo zitakuwa zinanunua miraa, anajua nitanunuliwa na pesa ngapi. So kuna manufaa kwa sababu hata bei ya miraa itapanda, watu watapata soko mpya, kwa sababu monopoly yenye imekuwa created by a few people, watu 6, lakini wanakuwa kama mtu mmoja anafanya biashara
biashara kuzawa kubali mwingine aingie, kumekuwa na cartel. Sasa ndio ile sheria inajaribu kudismantle wewe na wa players wengi kwa biashara, na tayari naona serikali imefungua mipaka sehemu 3, sehemu ya Kiunga, sehemu ya Mandera na Liboi, na tunatarajia hivi karibuni itakuwa operationalized ili watu wawe wanapitia hapo, wale hawataki kuenda Nairobi na ndege. Mtu akipata mtu wake wa kutumia miraa huko Somali, unamtumia ukiwa hapa, inafika. Na ndio tunauliza serikali iweze kuimarisha security sehemu zile, serikali ya Kenya na ya Somali ziungane, ili at least hata kama watu wanaenda kwa barabara, ile cargo ama ule mzigo huo unafika ukiwa salama, na wale wako nao na huo mzigo pia wanafika wakiwa salama. First of all, why do you think watu wameamua kucategorize miraa kama hard drug? Why do you think ilijipata nakada? Is there any story behind ambayo iliprovoke hii kitu? Miraa kutoka kitambo imekuwa na maadui wengi sana. Wakati wa mkoloni, miraa ndio ilianza kuduliwa ya kwamba inaweza tumika na mtu anaenda distance bila kuchoka akiwa awake. Wengi wale walikuwa wanakunywa kahawa wakaona miraa is an alternative crop, na hiyo haihitaji upishi, you just chew, unatafuna, unaenda, inakusaidia, inakupa strength ama energy ya kumove. So venye watu wa kahawa waliona ni kama in future kahawa iwenda ikakosa market, miraa ikachukua nafasi ya kahawa, ndio vita ilianza, na ilianza na watu wetu hapa Kenya, especially from Central, na from there vita ikaendelea hivyo. Kule UK, kule Netherlands, vita ilianza kupiga miraa, wa Somali wakitumiwa, wale wamesoma wanapewa pesa, na watu wale walikuwa wanasema miraa inafanda terrorism, waka-incite akina mama na wa Somali wale wako abroad waseme miraa inaharibu familia. Lakini kwa kweli hata Theresa May wakati alifanya campaign ya kusema wafunge miraa kule kwao Uingereza, alikuwa anasema about social issues, anasema about the environment issues, na environment issue haiwezi ikafanya kitu kikafungiwa soko. Wangesema tunataka usafi, waweke sheria ya kusafisha miji yao. Ukishikwa wewe umetupa maganda ya miraa yale alikuwa amefunga miraa chini, unachukuliwa hatua ama unakuwa fined. So vile miraa ilifungwa kule haikuwa justifiable, it's not justified up to date, na ni dhuluma tulifanyiwa, na ilikuwa imefanywa kisiasa, kwa sababu hakuna research ambayo imeonyesha madhara ya miraa hata moja. Kwa sababu gani? Sisi wa Meru ndio tunatumia, wa Somali ndio tunatumia kwa wingi. Wanasema ukitumia miraa huwezi ukapata watoto. Watu wa gani wako na watu wengi kama wa Meru na wa Somali? They are the most growing community. Meru and the Somalis, and they are the best consumers of miraa. Angalia penye miraa inatafunwa ama inatumika, watu wana produce kwanza, wana produce sana. So hiyo ni propaganda wako nayo, ati huwezi zaa. Kama mtu anaweza tafuna miraa ashindwe kuzaa, sisi hatunge kuweko na Meru ingekuwa underpopulated. But angalia region ya Meru, especially Igembe, kule miraa inakuzwa, kule miraa inatumiwa kwa wingi. They are the most populated regions or areas. That's very true. Yes, I can witness that. To back on that, I think kwa hiyo point yenye umeongelea aggregation, I think right now we have a new program national wide ya KAIB, which we also have Meru KAIB, ambayo itakuwa ni aggregation ya the leading products ama cash crops za Meru kama bananas, miraa, coffee, Irish potatoes, all those perishable goods. Na wamesha set up centers huko Ruiri, Ruerera. Unafikiria kama inaenda kuchange maisha ya wakulima wa miraa kwa kiasi gani, ama unaona ni kama inaenda kubadilisha nini kwa mkoa wa Meru, because cash crop yetu ni miraa na ndio the leading county kwa kuproduce miraa? Kitu cha kwanza, hiyo aggregation center itatusaidia sana kama wakulima wa Meru, kwa sababu unaona tuna border Isiolo na hizo other counties, inamaanisha watakuwa wanatutegemea. Kitu cha pili, kama tungetaka fish ambazo zinakuja kwa haraka na hazijakaa kwa barabara sana ama zimetoka mbali, kwa unasikia tunakula mpaka za kutoka China, za Somali zingekuwa zinapitia hapa, zinawekwa hapa, tunakula zikiwa fresh na cheaper. Vile vile Meru kwa sababu ina produce samaki, imeanza kukua, wanaweza weka samaki zao hapa pia, zinasafirishwa sehemu mbalimbali za Meru, na watu wanapata product yao mzuri fresh, na wanajua imetoka wapi, haina madhara mabaya. Serikali pia inaweza hakikisha the quality of samaki and the rest of the product. But sisi kama wakulima wa miraa pia kile tunatarajia sana, kwa sababu ile sheria inasema tutengenezewe aggregation centers, ni zile aggregation centers ziwe managed by our Meru
purely kwa sababu kwa biashara ya miraa Wameru wametolewa kwa biashara ya miraa. Ukiangalia kwa transport sector tulitolewa na partners wetu. Ukiangalia kwa hizo aggregation centers zenye ziko kwa sasa ambazo hazijamiti standard ile serikali inataka, hakuna Meru ako nayo. Ukiangalia kwa kuuza mpaka gunia za kubebea miraa, maganda yenyewe, unakuta everything imeenda. So unakuta biashara ndio inaambiwa ni Wameru, lakini kwa kweli Wameru wanahusika kwa kiwango kidogo sana. So sahi hiyo sheria itahakikisha tuko na reasonable share kama wenyeji wa hii biashara, na italeta sanity pia, kwa sababu ukiangalia magari yetu vile yanaendeshwa. Recently Murkomen alikuwa ameongea mambo ya miraa kama mara 2-3 hivi akisema about speed, na nashukuru governor kwa sababu alimove with speed to act. Ni vizuri kunjiadhibu kuliko kuadhibiwa na mtu mwingine. So aliamua kuliko angoje Wameru waadhibiwe na sheria yenye ajui kama itakuwa reasonable ama itakuwa fair, akaamua yeye kuprotect watu wa miraa, akaja na sheria ambayo itadhibiti vile miraa itakuwa inapelekwa. Utakuwa na magari ambazo ziko na fringe, hakuna kukimbiza miraa tena vile unaona inakimbizwa, itakuwa inaenda kwa mwendo haste, kwa sababu unaona maua ni kitu perishable na many things, lakini huwezi sikia magari ya maua ati imegongana kwa barabara, impossible. So ndio idea governor ameboro, anataka miraa iwe managed, hiyo biashara iwe control, ikuwe na sanity. Wale wanaendesha magari za miraa wanajulikana, ile gari inabeba inajulikana. In case of anything mtu afanye tabia mbaya, wanajua ni so and so. So itakuwa ni rahisi kudhibiti transport sector, buy and selling, kwa sababu pia wale wananunua hawatakuwa wanakuja kwa mashamba direct vile wanakuja kwa sasa. Hapana, watakuwa wanapitia bodies ambazo zitatengenezwa kulingana na sheria, na ambazo ni cooperatives and unions, ndio watakuwa wanakuja huko. Cooperative na union wanahakikisha biashara iko controlled na bei ya ukweli ile imetangazwa, na forum yenye itatengenezwa kwa sheria inafuatiliwa kuhakikisha mkulima anafaidika, mtu wa transport anafaidika, na hakuna madeni, itakuwa ni cash transaction. By the way, one of the biggest counties in the whole nation of Kenya ni Meru, because we also have a central bank here, right? And Meru inaenda kukua a city, as His Excellency President said that in just a few days, in few months coming, Meru might become a city. Unajua, I had this crazy idea, why don't we use aircrafts to transport miraa to take them to Mombasa or to anywhere? Like tunafaa kukuwa na airport Meru. Would you advocate for something like that, ama niko kuhallucinate? Unajua tuko na airport hapa Isiolo, na sehemu kubwa iko Meru. I know you don't know that. Iko na ugomvi mingi though. Iko Meru, actually iko Adhwana ward. Okay. Kwa kiwango kikubwa. So we don't need another one. What we need ni iwe imekubaliwa kubeba miraa direct kuenda any part of the world. Hiyo tu ndio tunahitaji. I'm reliably informed, jana kuna ndege iliruka ienda Lamu from Isiolo Airport, na we are hoping very soon kama serikali itafanya vile imetuhakikishia, miraa itakuwa inabebewa hapo pia kuenda sehemu mbalimbali. So tunaomba tukubaliwe pia iende hata international from Isiolo. Kuna kitu nilisahau kukuambia, uliniuliza about miraa kuwekwa kwa added drugs, nilikuelezea sehemu moja, nikabaki na nyingine sijakuelezea, ya kwamba it was very hard for UK government to trace pesa za miraa vile zina flow from UK to Kenya. Ilikuwa hard sana. Ukienda kule Ethiopia wako na cooperatives na unions, so pesa inawekwa kwa union ndio inanunua. So the government or any international body or whoever wanted to trace anaweza fuatilia flow ya hiyo pesa vile inaenda. So ours was a very informal business yenye huwezi ona movement ya pesa, na pesa ilikuwa inabebwa sometimes na gari. Kulikuwa na visa vya kuiba pesa na nini na nini na nini. Hata saa hii it is very hard to trace that thing. So ndio walisema ina fund terrorism, because some of the names unfortunately wengine walikuwa wametajwa, mpaka wanabiashara wametajwa. Nakumbuka wakati some few years ago by even our own government, kuna watu walikuwa wametajwa, although walikuwa cleared, wakaambiwa, ikasemekana ni vile pesa yao ionekani vile inaenda, they were just suspect. Saa hii tutakuwa na cure, kwa sababu kama kuna mtu anataka kutrade na sisi kama wakulima wa miraa, atakuja through union or cooperative. So ile pesa inaweza kuwa traced, hata ikitoka from any part of the world inaweza kuwa traced, na pia union officials watakuwa empowered kuenda kuona miraa yetu inaenda wapi, so that uwe na formal way of doing business, yana a very good way of doing business kutoka from the source kuja huko. I'm gonna have to ask you this. Uongozi umechange kidogo. It's been a year since Professor Kithure Kindiki ameingia after ku replace His Excellency Gachagua, na huyu ni mtu wetu wa hapa nyumbani.
Ndivyo unasikia. Sio kweli? Tutajua. So the question is, so far amefanya nini kusaidia wakulima wa miraa Meru? Ama ana advocate nini kusaidia wakulima wa miraa Meru? Kitu cha kwanza, I'm sorry to register my regrets kama kiongozi na kama mkulima wa miraa, kwa sababu president alituahidi ya kwamba ilikuwa Septemba tukiwa Maua after kupita, akatuhakikishia nikiapishwa niweke Biblia chini nitapita na Makatel, miraa ifunguliwe soko iwe kama vile ilikuwa kitambo. To our surprise, mwezi wa 3 hivi 2023 ndio ilikuwa turning point ya maisha kuharibika ya wakulima wa miraa. It happened, there was a meeting in Nairobi. We hoped that italeta mazao kama vile president alikuwa ametuahidi, lakini huo mkutano uliweza kuharibu miraa. Ilikuwa ina trade at 180,000 to 200. To our surprise, iliteremka na 100,000. Ilisimama Friday ikarundi Sunday ikiwa imeshuka na 100,000 per sack. Why? Kwa sababu hao watu 6, the 6 wenye nilikuambia ni monopoly, walikaa chini na wakaagree vile watafanya kuteremsha bei ya miraa, kucontrol the quota yenye inaenda Somali. Wawe ni wao tu wamebakia kwa biashara to maximize on profit. Wakaamua kiwango chenye kinaenda Somali kitakuwa chini ndio wapate faida nyingi, ndio wao wanauza vile wanataka kule. So that is what they did up to date. That is the problem we have been having, na ndio umeona watu wengi wa miraa walikuwa frustrated. Sasa ndio hopes zimerudi wakati governor amekuwa passionate about miraa business, akiongea vitu mingi vile ataweza kusaidia miraa, na hiyo bill alisaini jana ikawa sheria. Hiyo ndio umetia watu moyo, imewapa hope. So we are hoping governor naye ata move with the speed with his government, with our support, aweze kuimplement hiyo sheria, at least tuone tumeanza kurudi pale tulikuwa. Profesa kidogo hiyo mambo hajaiguzia. So Ruto Biblia iko juu, tunaamini hajaweka chini lakini we are hoping very soon ataweka. Na profesa naye walikuja juzi Maua. Profesa akasema yeye anajua hao Makatel. It is in public domain. Alikuwa live kwa stations zote including Facebook. Akasema anajua hao Makatel na atapita na wao. There will be a revelation that I will make very soon. Sitaifanya kwa leo. Tupe exclusive. We deserve it. So very soon I will say more about that. Lakini kwa sasa tunaambia profesa alisema anajua Makatel mbele ya rais, mbele ya wakulima wa miraa, akiwa hapo outside Family Bank Maua hapo stage hapo. Akasema anajua Makatel atapita na wao. Tunangoja apite na wao. Professor, you have a hard work to do. So, Adamson, mimi nishukuru kwa time yako, niseme thank you. Niko sure hakuna kitu hatujaguzia. Tunangoja hiyo exclusive. Hiyo siku utakuwa na announce whatever you planning to talk about. Ningependa kumwambia professor, ni kweli ni jirani yetu hapa from our neighboring county Tharaka. Tunataka kuona difference, especially si kwa mambo ya miraa peke yake, hata kwa mambo ya maendeleo. Sababu kile watu wanataka si mtu wao, ni matunda ya mtu, either ni wao ama si wao. That's why unaona watu walifeel Kibaki everywhere, na mpaka wale wanaongea about Kibaki. So what matters ni kile utaletea watu, na Wameru na Watharaka na Wakenya nina hakika hawatapiga kura kwa sababu mtu ni wao. Watapiga kwa sababu ya kile wamepata kutokana na uongozi wa huyo mtu. So whoever is banking on mtu wetu atashangaa sana. Let them bank on development. And hata wale saa zingine unaona tukikosoa serikali hatufanyi vile kwa roho mbaya. We want to see them doing good because we know they are capable of doing good and even doing better. So when we criticize them, we tell them you are frustrating us because you are capable of doing better or best. Thank you so much. I'm sure your message itakuwa imefika. They usually watch these things. Thank you. I appreciate your time. Kwa wakulima wa miraa niwaambie sasa, juu sheria ilipita, tukue vigilant, tukue active kwa mahali serikali itatutaka, mahali governor atahitaji wa support, let's support him ili sheria iweze kufanya kazi kwa manufaa yetu. Na niambie Wameru pia, hii bill si about Nyambene or Igembe region. Kwa sababu gani? Watu wa Igembe wanajulikana kwa ukulima wa miraa na tigani. Vitu zile tunakula sehemu hile zinatoka Imenti, nyanya, vitunguu, potatoes, mboga. In fact, si Meru peke yake. Ukiangalia hata viazi zinatoka Nyandarua, zinatoka Laikipia, mchele ile tunatumia mingi inatoka kule Mwea, ndengu zenye tunakula kwa wingi zinatoka Tharaka. So hii sekta ya miraa imeshikilia karibu Mount
Mount Kenya yote, ni vile watu hawana macho ya kuangalia, na by extension hata zile magari zilikuwa zinanunuliwa kwa wingi wakati miraa ilikuwa inafanya vizuri, zilikuwa zinatoka Mombasa. So Mombasa, wakati miraa uchumi wa miraa, biashara ya miraa ilishuka chini, pia ununuzi wa magari kule Mombasa, Wahindi wanajua kule ilishuka. So miraa ikipanda tena, inamaanisha uchumi wa Kenya unaendelea kukua, na kwa kiwango kikubwa sehemu ya Mount Kenya hii tuko ina benefit more kutokana na hii biashara. Kwa hivyo wasiseme ati miraa ni ya Wameru. Miraa ni ya wale watu wa Mount Kenya region, na wa Kenya wale wana benefit nayo, na wa Somali sisi tu ni na Wahindi. Safi sana. Asante. Message clear. Thank you so much for watching Ndoto Yangu TV. I hope you have learned something you got new information that you didn't know. My name is Hamza. Remember to subscribe. Much love and God bless you.